Yesu asifiwe. Maana yule mwanamke aliyemgusa Yesu pindo lake akapona, Yesu akamgeukia akasema, imani yako ni kubwa. Huyu mtu sio kwamba alipomwona Yesu ndo akafanya hicho kitendo. Alikuwa anajua anakokwenda ni wapi, atakutana na nani. It's a very purposive movement. Umeelewa? Yaani anatoka nyumbani anajua anaenda wapi. Amwendeaye Mungu lazima amini. Amwendeaye Mungu. Yaani ni kama unaenda Ikulu, una hiyo hali, unaifahamu hali ya kwenda Ikulu. Inawezekana hujawahi kuwa nayo, si mishe zako tunazijua. Amwendeaye Rais Samia aendaye Ikulu, unafahamu maandalizi yake. Kwanza una kimuhemuhe. Wewe kwa Mungu una kimuhemuhe bwana wewe. Kimuhemuhe tunakitoa wapi? Hatuna, tumepazoea. Ndio maana kanisani sasa tumekuwa sehemu tu paumbea. Yaani hadi amwendeaye Mungu ni kama aiendeaye tu kwaya, awaendeaye tu marafiki zake atakutana nao. Amwendeaye Mungu sasa hivi hayupo, ni aendeaye tu kukutana na mchungaji wake Mwangota. Amwendeaye Mungu ni kama tu amwendeaye, na wengine mchungaji Mwangota mwenyewe wanasema shemeji, amwendeaye shemeji. Yaani tumekuwa watu wa ajabu kweli. Mimi ninaamini tutengeneze tu mabadiliko fulani. Tunatamani kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, tuone katika kitu tunachotamani tumwamini. Hebu tujaribu. Mimi ninaamini kuna 2 watatu hapa watainuka, watakuwa ushuhuda kwetu katika jina la Yesu. Yaani mimi ninaamini.